Naitwa mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Grace Malagila, naibu afisa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro. Leo tumefika hapa tukishirikiana na manispaa. Wote tumefika kufanya usafi ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya Muungano. Usafi ni mazingira ili soko letu na mahali petu tunapopata huduma zetu za kila siku paweze kuwa salama. Lakini pia tunapoelekea uchaguzi, sisi kama wahamiaji tunatoa wito kwa wananchi kupitia kauli yetu ya mjue jirani yako. Tuweze kusaidiana katika ile eneo la kuweza kumjua jirani yako na kuweza kutoa taarifa kama endapo kuna mtu au mgeni ambaye haeleweki katika eneo la makazi, ili iweze kutusaidia tunapoelekea kufanya uchaguzi kuweza kuwa salama. Mimi naitwa Uhuru Mwembe, ni kaimu mkurugenzi kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Moshi Mwajuma Nasombe. Leo hii siku ya miaka 61 ya Muungano, serikali tuagiza kwamba tufanye shughuli za kijamii, na jana tumeanza na kongamano la vijana, lakini pia tumefanya shughuli ya upandaji wa miti, na leo hii tarehe 26 tumeshirikiana na wenzetu wa uhamiaji kwa kufanya usafi katika soko la Manyema na Mbuyuni. Kwa leo tumeamua kusisitiza na kuhamasisha watu kusherehekea Muungano wa kwetu kwa kufanya usafi wa mazingira. Sisi kama manispaa, desturi yetu ni usafi, na kila wakati tulikuwa tunaendelea kushinda Tanzania nzima, na mwaka huu tuzo zilizotolewa mwezi wa tatu tumekuwa manispaa washindi wa kwanza kwa manispaa zote Tanzania nzima. Kwa hiyo ushindi huo bado tunaendelea kuendeleza na tunatamani tuendelee kuwa washindi muda wote. Kwa hiyo wananchi wetu tumeshawatangazia, tumeshawaelekeza kwamba mtu kabla hajafungua biashara yake atakuwa aanze na usafi kwanza, na kuwa na vyombo vya kufanyia usafi, bodaboda na magari awe na vyombo, na tumeweka matangazo maeneo mbalimbali ya kuhamasisha usafi kwa kila eneo. Naitwa David Kimaro, kaimu mkuu wa kitengo cha usafi na mazingira manispaa ya Moshi. Leo tumekutana na wenzetu wa jeshi la uhamiaji mkoa na kufanya usafi pamoja. Lengo ni kuhamasisha wananchi kuendelea kufanya usafi katika maeneo yao, lakini pia katika maeneo ya biashara. Ni tabia yetu kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini pia kila Jumamosi ya wiki tunatakiwa kufanya usafi, ikiwa ni mwendelezo wa kutekeleza kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira kila mwisho wa mwezi. Tuna dhana tunayosema mita 5 usafi wangu mita 5. Maana yake ni nini? Kila mwananchi anatakiwa afanye usafi kwenye eneo lake, lakini pia aende kila upande mita 5, kwa maana kuna maeneo mengine ambayo hayawafikii na watu kirahisi. Kwa hiyo tunafanya mita 5 usafi wangu mita 5 kuweza kufikia maeneo yote ambayo yako wazi, ambazo takataka zinaweza zikawa zimetupwa. Katika kuadhimisha miaka 61 ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, tumeona tufanye shughuli ya kufanya usafi katika soko la Manyema na Mbuyuni. Lengo ni kuendelea kuhamasisha wananchi, lakini vile vile ni mojawapo ya shughuli zetu za kila siku, kwa maana kwamba tunataka kufanya usafi kwenye maeneo ya wazi, maeneo ya masoko na kadhalika. Naitwa Rashidi, mwananchi wa kawaida wa manispaa ya Moshi. Leo tumeungana na manispaa kuadhimisha siku ya Muungano ambayo tunafikisha miaka 61 ya muungano wetu. Lakini tunashukuru sana manispaa ya Moshi kwa kutujali sisi kama wananchi wa kawaida kuja kushiriki na sisi katika masuala ya usafi. Wametukumbusha kuwa tuna wajibu wa kuhakikisha mazingira yetu tunayoishi yanakuwa safi na salama muda wote. Mimi napenda tuone jambo kama hili likiendelea. Mimi naitwa Habib Rashid Habibu, ni katibu msaidizi wa soko la Manyema. Kama uongozi wa soko la Manyema, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa jeshi letu la uhamiaji pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Moshi kufanya siku hii ya leo, siku ya Muungano, kuchagua soko letu kuwa sehemu ya kufanya usafi katika soko letu. Sisi kama wafanyabiashara na viongozi tunalo jukumu kubwa sana la kama viongozi kuwapa hamasa na elimu kwa wafanyabiashara kujua umuhimu wa kufanya usafi. Usafi ni kitu muhimu sana katika masoko, hata nyumbani. Lakini kama uongozi wa soko tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa, na tupongeze ofisi ya mkurugenzi pamoja na uhamiaji kuwa na sisi siku ya leo, siku ya Muungano.